anapotunzwa vyema anavyostahili, sungura hajulikani kwa kushikwa na magonjwa mengi isipokuwa yale yanayoletwa na uchafu na baridi. Huwa zinashikwa na pneumonia. Na wakati unajenga nyumba yako lazima uangalie baridi. Wind isikuwe ina blow into the house, into their cages. Iwe ina blow away from the cage. Tuna control kuanzia kujenga ili tuweze kupunguza maradhi. Na tuko na madaktari wetu wa kampuni ambao mkulima akiwacho peke yake atapata challenge, lakini kwa sababu tuko kwa contract ni kwamba sisi tuasimamia disease management katika shamba ya kulima wetu. Na hivyo ndivyo tunafanya. Sungura aliye na afya ni yule ambaye ngozi yake ni nyororo, macho yake ni mazuri yasiyo na kasoro, asiye na vidonda vya ngozi katika macho au hata kwenye masikio. Uchafu kwenye mguu na mapua ni ishara ya ugonjwa wa kukohoa, kwani sungura huosha mapua yake kutumia miguu yake ya mbele. Wadau hao walianza kampeni ya ufugaji wa sungura kote nchini takriban miaka mitatu iliyopita, na bado hawajaweza kutimiza malengo yao ya kupata nyama ya sungura ya kuuza katika mataifa ya ngambo. Kwanza, kontrakti yetu inahusiana na kufunza mkulima kwanza ajue jinsi ya ufungaji bora. Tumfunze jinsi ya kujenga, ajenge nyumba ambayo tunarecommend kwa sungura zetu. Tena tumuuzie mbegu ambayo tumerecommend ya sungura za grade. Alafu contract yetu kwa mwaka wa kwanza tutafanya kazi pamoja na mkulima tukimfunza bado, ili mwaka wa kwanza ukienda kuisha akuwe ni mkulima maarufu wa kufuga sungura kwa hali ya kisasa, ili tuweze kufikia soko ambayo soko yetu muhimu ni soko za nje. Kampuni hii imefungua ofisi katika kila county ili kuweza kufikia wakulima wengi na kuwasilisha ujumbe wao kwa wafugaji wa sungura wa gredi kibiashara. Tuko na contact village Mombasa, tuko na contact village Kisumu, tuko na contact farm Nairobi, tuko na contact farm Eldoret, tuna expand to Kitale, tuko na program ya cover the whole country na pia Uganda na pia Tanzania. Kwa sasa wanakununulia sungura uliofuga kienyeji na kisha wanakufunza kiutaalamu jinsi unaweza kujinufaisha na ufugaji wa sungura kwa kujiandikisha katika mtandao wao wa ukulima wa kisasa. Tunatumanga gari kwa region sasa, tuna center Odhaya, tuna center Embu ya kununua sungura hizo zenye watu wanafuga. Ndio tukinunua zile wako nazo wamefuga vibaya, tunarudi tena tunawafunza makosa walikosea wapi. Alafu wanaingia kwa system yetu. Kulingana na takwimu za Wizara ya Kilimo, wakulima wengi hufuga sungura aina ya New Zealand White wakifuatwa na California White. Watatu katika kiwango hiki ni wale sungura wa mchanganyiko wa wawili hawa kutokana na ubora wake katika utoaji wa nyama. Sungura huzaana haraka sana. Wakati sungura wamepata mimba, ni vema kuwatenga na kuwaweka katika chumba chao maalum ili kuanzisha kizazi kingine. Hii ndio maana sungura wanapaswa kuwa na vyumba zaidi ya viwili katika ufugaji wa kibiashara, ili kudhihirisha uhalali na pia nia yao ya kuwapa wakulima hakikisho la biashara hii. Wadau hawa wanasema wangetaka kuingia katika mkataba na wewe unayelalamika eti hamna soko la bidhaa yako. Baada ya hapo uko huru kutia sahihi mkataba utakao kutaka kufuga sungura na kisha kuwauzia wao pekee kama Rabbit Republic. Hii inaweza kuwa hatua ya kuwasaidia wakulima wengi sawia na kuwakinga na wafanyabiashara wa kati ambao huharibu faida ya mkulima kwa kuwapa bei duni. Kwa contract ambayo tunasainiana na wakulima, hiyo ndio mkataba kwa Kiswahili. Tunasikizana bei yetu saizi. Our current buying price saizi la bei tunanunua, napima sungura akiwa hai. Na tunanunua na shilingi 400 kwa kilo. Kwa sungura wa kilo 5 tunampima akiwa hai, tunamnunua shilingi 2000. Kwa sasa wanatarajia kuwasilisha nyama ya sungura katika mataifa kadha wa kadha ya ngambo, huku wakiendelea na mafunzo kwa Wakenya ili kufahamu kuwa nyama ya sungura ni suluhisho kwa matatizo ya wengi kiafya. Mimi ni soko. Na kupatia contract. Funga vile nataka. Mimi nikuje nunue kwako. Nitume kwa soko yangu. Niki exhort soko ya India, ni exhort soko ya China, nitaenda soko ya France, nitaenda soko ya Australia. Na saizi siwezi kukualify even for one single order. Wale wanaofuga sungura wa kienyeji wamekuwa wakifanya kile kinachojulikana kama inbreeding, jambo ambalo hufanya kizazi chako cha sungura kuwa cha chini.
lazima uhakikishe kuwa sungura wako hawazaani wenyewe kwa wenyewe ili kupata mazao yako. Pia jambo la pili ni kujua kama sungura ni giant ama ni dwarf. Tukuna sungura ambao hawakui na kuna sungura ambao wanahitimu uzito wetu kwa muda ambao tumerecommend. Rangi za wanyama hawa ni tofauti. Sungura huwa na rangi nyeupe, nyeusi, maji ya kunde na michanganyiko mingine ya rangi. Sana sana tuangalie rangi. Tule tunangalia katika Rabbit Republic ni kwamba tuweze kupata sungura ambaye atatupatia resort nye tunataka. Resort yetu ni kwamba kwa miezi mitano akuwa na kilo tano. Wakati bora wa kuchinja sungura ni pale anapotimiza uzani wa kilo tano. Kulingana na kiwango cha kimataifa cha sungura, huyu akichinjwa nyama yake itakuwa kilo mbili unusu. Ni kwa nini tunainsist afike kilo tano? Ni kwa sababu demand ya soko ya nje ni kwamba kuna ile meat to bone ratio wana compare. Kwa hivyo kichinjwa sungura akiwa kilo tatu, atafikisha ile meat to bone ratio nitakajika, ndo tuseme hiyo nyama ni quality export product. Kwa hivyo ikifika kilo tano, ukichinja sungura inagawanga uzito mara mbili. Sijui kusema Kiswahili lakini nasema dress weight of a rabbit is half of the live weight. Kwa hivyo kabla tungenunua sungura ikiwa nyama kwa mkulima tungenunua kilo moja shilingi 800. Lakini kwa sababu turuhusu mkulima achinjie nyumbani kwa sababu pia tuna slaughter zetu na tunachinjia the recommended hygienically approved for export products or even for local consumption, tunachukua ikiwa high. Tunakuja kujichinjia. So tunapima kwa kilo tunanunua kwa shilingi 400. Kuwepo kwa kampuni hii kutasaidia kuyatatua matatizo mengi na pia changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo wakulima. Kwa mfano, kama huyo sungura mbona hapa anaitwa Big Ben, anauza ni around 7 kilos. Nauzwa 400 shillings per kilo. Kwa contract, tuliandikiana kwamba wataniunulia kwa 400 shillings per kg. Na sungura moja, anaza we karibu between 5 and 6 kg. Ikiwa sungura moja unapata 400 times 5 on the minimum. Iyo ni 2000 shillings. Wameweza pia kujiunga na taasisi za kifedha kuweza kuwasaidia wakulima wenye uwezo mdogo wa kiuchumi kuwa wanachama wa vuguvugu hili la kilimo cha sungura. Usaidizi huu hata hivyo unatoa sungura badala ya pesa taslimu kwa wakulima wanaohitaji. Challenge yetu kama kampuni ni contract ni kwamba hatujajua kama wewe mkulima uko serious kwa ufugaji wa sungura. Lazima tukutazame kwa sungura zao kama mwezi moja ama mbili ndio tujue kuna uwezo wa kuongezewa project ya sungura ngapi. Kwa hivyo hapo ndio tunajaribu ku formulate uhusiano yenye tunaweza kufanya kazi nao. Kwamba hata kama tutapata benki na peana mikopo ya sungura, tutaweza kujua vile hiyo mkopo utaweza kufika kwa mkulima in form of sungura. Lazima kila mkulima ajitolee kufuata masharti anayofunzwa ili kuweza kutimiza malengo yake ya kujifaidisha na ukulima wetu wa sungura. Ndiposa vile vile utatakiwa kugharamia bima ya sungura breeders. Contract yetu nasema kwamba lazima ukuwe na disinfectant kwa mguu. Lakini mkulima ignore. Siku moja ukute mtu ameingia, ameambukiza sungura, kuna outbreak, sungura zimekufa kwa wingi. Ndio maana tumeweka insurance. Ile sungura wanapokufa mkulima alipwe, ama sisi tulipwe tukombe zetu mkulima. Mbona kampeni za ulaji sungura zimeshika kasi kwa sasa kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali? Watu wanahama kwa red meat kuja kwa white meat. Mambo ya diet management na mambo ya mtu kukula chakula ambaye ina faida kwa mwili. Naita mletea mambo ya high blood pressure, mambo ya sukari, iko kampeni duniani. Sina shaka kuwa umeweza kupata mafunzo kutokana na wenzetu tulioweza kuwasiliana nao kukufunza wewe. Vile nimesimama hapa saa hii, mimi ndo mnunuzi wa sungura mkubwa Kenya. Mtu yote mwenye ako na sungura hakuja kwa ofisi auze sungura. Quality yangu tu ni moja, naangalia kwa sungura yote. Sio sungura wa kienyeji kwanza. Huyo sungura wako utamleta utaniambia unamlishanga nini, ama nitume mtu wangu akuje kwa shamba. Kama uko na sungura zaidi ya 100, nitatuma ofisa kwa shamba yako. Kama kuna sungura less than 100 kwenda chini, tuseme 50 and below, from 20 to 50, kuja kwa ofisi, tulete record ya vile unalisha, kama zinaonanga na daktari, ama utuambie, tukijaji hiyo sungura vile inakaa, pima sungura kwa simu, pima sungura average ni kilo ngapi. Akipima niambie ni kilo 3.5, anaambia sungura ako na miezi 4-5, tajua sungura anaweza kuwa mkubwa ni vile amelishwa vibaya. Kilimo ni biashara tena ambayo hutoweza kuendeleza kazi zingine bila ya matunda ya kilimo.
ndio mutaenda kwa maofisi mfanye kazi, mjenge maflats, nini. Lakini lazima watu washibe. Kama hakutakuwa na farmers kama mimi, mtakula nini? Baada ya muda mfupi tutajiunga na mkulima aliyejifunza teknolojia ya kuunganisha miche ya miti na sasa ameweza kufungua matawi matatu ya biashara hii yake inayoendelea kupata umaarufu.